Kwa mujibu wa taarifa za ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na dawa za kulevya na uhalifu UNODC pamoja na shirika la afya duniani WHO, matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana yanaendelea kuwa changamoto kubwa duniani na barani Afrika. Kuongezeka kwa idadi ya vijana, ukosefu wa ajira, shinikizo la marafiki na changamoto za kijamii ni miongoni mwa sababu zinazowasukuma vijana wengi kujiingiza katika matumizi ya dawa hizo. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha California, San Francisco na Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya uliotolewa mwaka 2016 uliutaja mkoa wa Tanga kuwa miongoni mwa mikoa iliyokuwa na kiwango kikubwa cha matumizi ya dawa za kulevya. Hata hivyo, kupitia mradi wa Focus on Youth Not the Substance unaotekelezwa chini ya programu ya Tanga Yetu kwa ufadhili wa Foundation Botna na kuratibiwa na Innovex, kumekuwa na mabadiliko makubwa jijini Tanga. Vijana wengi wameanza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, wakirejea katika shughuli za uzalishaji, elimu na ujenzi wa maisha yenye matumaini. Kwa baadhi ya vijana wa mkoa wa Tanga, ndoto za maisha zilianza kufifia walipojikuta wakitumbukia katika matumizi ya dawa za kulevya. Kilichoanza kama majaribio, ushawishi wa marafiki au njia ya kukabiliana na changamoto za maisha, hali ambayo kwa wengi wao iligeuka kuwa safari ngumu iliyoathiri maisha, mahusiano na mustakabali wao. Chanzo mzee wangu alivyofariki, nikaanza kuingia kwenye msongo wa mawazo. Kuingia kwenye msongo wa mawazo nikaona havitoshi, nikaanza kutumia. Mimi matumizi ya madawa niliingia kwa sababu ya mapenzi. Baada ya kusikia watu wanasema kwenye tendo la ndoa unachelewa hivi na hivi ukitumia, nikajaribu kwa staili hiyo. Siku ambayo nilipata mwanamke natumia, lakini enzeni kwa sasa kila siku inabidi nipate ile kitu, sio tena hadi mwanamke. Nilikuwa ni dereva wa serikali, gari za ubalozi, lakini nikaja nikakosa kazi kwa sababu ya uraibu wangu. Nyuma ya simulizi hizo za maumivu lipo kundi la vijana wanaopambana kurejesha maisha yao na kufufua ndoto walizowahi kuzipoteza. Mfano, mimi nilikuwa nipo mtu wa kanisani, lakini nikaja nikapataga kazi studio. Pale studio mwenye ile studio ndiye pia alikuwa ni producer kama mimi, lakini mimi nilikuwa nimemzidi uwezo. Kwa akaamua niachie studio yake ni mimi niendeshe. Akaana ananiambia kwamba akitumia bangi anapata akili ya muziki. Siku ile ikapatikana kazi kwa kama mida saa 1 usiku hivi. Akaniambia, "Kaji, naomba hii kazi tuifanye sasa hivi." Nikaanza kupiga beat kama kawaida yangu. Piga beat la kwanza nikalimaliza, lakini kilisikiliza ili hatolipenda ili nikalifuta. Nikapiga beat la pili mpaka likaisha. Nikalisikiza bwana hata yenyewe ino haijakaa vizuri, nikaifuta. Kwa hiyo nilipiga beat kama 5 mfululizo na nikazifuta zote. Ikafika sasa tu akili kama imechoka. Sina tena idea ya kufanya chochote. Na jamaa mwenzangu yupo kwenye sofa ananiangalia anacheka. Kama sio unacheka nini, mimi ninapopata shida hivyo napenda. Kaambia, "Kaji, kila siku mimi nakwambia ukivuta bangi unapata akili ya muziki. Jaribu leo uone." Niambia, "Wewe umechoka kabisa hapo. Ukivuta tu utaniambia." Sasa akili inakuja. Nijaribu. Sije kwa anachoniambia ni ukweli. Ngoja nijaribu nione kama anasema ukweli au uongo. Ukaingia vocal room, kuna chumba cha kuimbia. Kaingia kule kanitengenezea bangi, amevuta hii. Na mimi ndo kwa mara ya kwanza natokea nizaliwe na gusa bangi kwenye mdomo wangu. Nikavuta sasa ikaisha ile. Nishamaliza ile bangi nimekaa hivi. Nikanasikia kwa mbali kuna vinanda vizuri vinalio. Mbona sije kusikia sauti kama hizi mimi tokea nizaliwe. Sauti zinalia vizuri sana. Mimi basi kutokea hapo ndo nikaanza kuvuta bangi. Na hapa ni Gift of Hope Sober House, kituo kilichopo chini ya taasisi ya Gift of Hope Foundation inayotekeleza mradi wa Focus on Youth Not the Substance chini ya programu ya Tanga Yetu. Niko kwa ajili ya kusaidia vijana ambao waliathirika madawa ya kulevya, sababu hata mimi mwenyewe pia ni mwanga. Nilitumia madawa kwa muda mrefu, lakini wakati hii taasisi inaanzishwa nikapata bahati kuwa ni client wa kwanza waliopata msaada kwa taasisi hii. Kwa hiyo baada hapo nami nikajikita kuweza kuona umuhimu wa kusaidia watu kama nilivyosaidiwa mimi, nami nikajikita kwa ajili ya kusaidia wengine. Wengi wao kwa sasa wanaanza kuona mwanga mpya wa maisha kupitia mradi huu,
wana ndoto za kurejea kwenye familia zao, kuendeleza vipaji vyao na kuwa na mchango katika jamii zao. Hapa nataka nikitoka niwe mtu imara katika kiakili, mwili na kuepukana na vishawishi, endapo vishawishi ni vingi sana. Safari hiyo haijawa rahisi kwao, lakini kupitia msaada wa kisaikolojia, ushauri na malezi ya karibu, baadhi yao wameanza kurejesha hali ya kujiamini na matumaini mapya ya maisha bora. Tunawapata ni kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu Gift of Hope tuna mitandao ya kijamii, Instagram, WhatsApp, TikTok, lakini pia tuna njia nyingine ambao ni wa kuwatumia peers, ambao tunasema hawa ni watu ambao waliwahi kuwa katika uraibu wakapona, wako tu vizuri sasa hivi. Kwa hiyo wao pia wanawasaidia vijana wengine ambao wameathirika, na tukishawapata tunawaweka katika ile nyumba ya upataji nafuu. Na mimi kama msaikolojia tunakuwa tuna sessions katikati ya wiki, tunakuwa tunazungumza nao, wao wenyewe pia wanakuwa wanazungumza wanavyojisikia, yani ile sharing feeling session ni sehemu ambayo ni ya msingi sana katika wao kuweza kupata nafuu. Lakini pia kuna sessions mbalimbali, tunakuwa na mada tofauti ambao tunakuwa tunawafundisha au tunawaelekeza ili waweze kujitambua zaidi na kuweza kupata nafuu zaidi. Mafanikio si tu kuacha matumizi ya dawa za kulevya, bali ni kurejesha uwezo wao wa kufanya maamuzi sahihi na kujenga upya maisha yao. Ushirikiano kati ya jamii, familia na wadau mbalimbali umechangia kuleta mwamko mpya wa kuwasaidia vijana waliokuwa katika mazingira hatarishi. Inspekta Sharif Kawinga anatoka kitengo cha kupambana na dawa za kulevya kutoka Jeshi la Polisi mkoani Tanga. Zamani mapokeo kwanza ya jamii yalikuwa ni magumu, hasa kwa sisi Jeshi la Polisi. Kwa hiyo ilikuwa mtu akikuona askari umekwenda kwenye zile maskani zao ambazo za watumiaji, yeye nosheni yake ni kwamba wewe umeenda kumkamata. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumfikia. Kwa hiyo ukienda tu yeye anakimbia. Anakimbia. Lakini kupitia wenzetu Gift of Hope, kwa sababu wao ni sehemu ya ile jamii. Kwa mfano kama ukimchukua Saidi Bandawe. Saidi Bandawe ni zao la wao. Kwa sababu hata sisi wakati miaka hiyo nyuma, kabla Gift of Hope hajawa na utengemao ule, wale akina Saidi walikuwa, yani wao walikuwa light off kabisa. Sisi ndio tulikuwa tunawatumia kama sample katika uelimishaji mpaka wakafikia stage ile. Kwa hiyo ikawa ni fundisho. Kama yeye anamuona mwenzake aliyokuwa naye anatumia dawa za kulevya, leo ametengemaa, anaweza kufanya kazi zake binafsi, ana familia. Kwa hiyo hata wao walikuwa wanapata matumaini. Kwa hiyo walikuwa wakituona nao walikuwa hawapati shaka. Na mabadiliko sasa hivi ni makubwa sana, mimi niseme. Jamii ya Tanga nayo inaona matumaini makubwa katika mabadiliko kwa vijana hawa waliokuwa wamepoteza mwelekeo wa maisha. Kuhusu vijana wa madawa kulevya, kwa kweli alikuwa ni hatari sana. Hatari kwa sisi hapa wanawake tunaoishi mitaani, tunaowaona, alikuwa vurugu kupita maelezo. Na vurugu hiyo, wale wazee wale wakishavuta zile dawa, wengine wana hela, wengine hawana hela. Sasa pale wakati wanasisi leo kapewa vizuri dawa, kajitunga tumekanywa, kalewa, kesho hajapewa, umeona. Na ile system kama kilevi kishaingia ndani ya mishipa. Kwa maana kitaka nitafanyaje mimi mpaka nipate ile system, akaenda kule kakosa. Kwa maana watu asiri sisi hapa, ukiacha hata kijiko nje na hizi njia zetu za kutanga vichochoro, umeona, akipita akiona kisufuria twende. Kipindi cha mwanzo hicho ukitoka nje na mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, sasa hivi waweza ukakaa ukaika sufuria yako kalaza nguo mpaka asubuhi ukija waiona. Na hizi vikempu hizo za masoba kwa vile vigenge kama hospitali ndio tiba, tunashukuru Mungu sasa hivi imefanyaje, imeisha. Sasa hivi tuishi kwa amani, hata kama wapo lakini ni asilimia ndogo sana. Hali usalama kusema la kweli kipindi cha nyuma sote sasa hivi haikuwa sio shwari. Haikuwa sio shwari hivi mlivyo nyinyi. Yaani kwa hizi kamera ama begi yote kwenye mitaa hii, basi siku ya leo hii basi mngeacha hapa. Mnanyang'anywa, mngepigwa mapanga. Sawa, katika maeneo haya mngeporwa kila kitu. Lakini sasa hivi umeona mko huru kabisa. Taasisi ya Gift of Hope Foundation iliyopo barabara ya 17 jijini hapa inaamini kuwa
Uzoefu wa waliowahi kupitia changamoto hizi unaweza kuwa daraja la kuwafikia vijana wengi pia. Sasa yetu sisi tuko watu 9 na akili wote ni living experience, yani watu tupitia matumizi ya dawa za kulevya. Sasa hivi Gift of Hope ina miaka 10 katika utoaji wa huduma kwenye jamii ya Tanga, lakini pia tunafanya kazi maeneo mengine, kwa maana kama tunaenda kujengea watu wengine uwezo na kushiriki kwenye matukio mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Kama mmoja wa waliowahi kutumia dawa za kulevya, sasa anatumia simulizi yake kuwapa matumaini vijana wengine wanaopitia changamoto kama hizo na wale wanaowaza kutumbukia katika janga hilo. Lakini katika makuzi yangu mimi nilijiintroduce kwenye matumizi ya dawa za kulevya nikiwa na umri mdogo, na miaka ile ya nyuma hapakuwa na elimu na hapakuwa na uelewa watu kujua kama wakitumia dawa za kulevya wanapata madhara. Tulianza kutumia wakati tuko wadogo, ninakumbuka na miaka 8 tukaanza kuingia kwenye petroli, matumizi ya sigara, tukaingia kwenye dawa za bangi mpaka tukaenda kwenye miaka 90 tumeingia kwenye dawa za kulevya kali aina ya heroin. Kwa hiyo niliteseka kwa takriban miaka 22 kwa matumizi ya dawa za kulevya, lakini mwisho wa siku nikaenda nikapata huduma kwenye vituo vya sober houses Dar es Salaam, nikaja nikapata huduma hapa Tanga, na sasa hivi mimi na miaka 12 bila kutumia. Kwa hiyo zile changamoto ambazo nimepitia, yale ambayo nilipitia, niliona kabisa kuna haja ya kuiokoa jamii isiweze kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwa maana kuwapatia vijana elimu ya awali wajue madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kwa wale ambao wana tatizo la dawa za kulevya tuwaunganishe kwenye huduma, waachane na matumizi ya dawa za kulevya. Kina jamii yote pia ipunguze unyanyapaa kwa wale wanaotumia, lakini pia iweze kujua dalili zile za msingi au dalili za awali za watoto kujiingiza kwenye matumizi. Na Tanga yetu haikubahatisha kuleta huu mradi. Botna Foundation haijapoteza kuwekeza hizi hela, lakini hata Innovate kwenye usimamizi wao mzuri pia hawajapoteza hii nguvu ya technical advisor, kwa sababu kuna kitu kinatokea na Tanga inaenda kuwa salama, iwe tu ni sababu ya mtu mwenyewe kutoka kujiingiza kwenye huo uhatarishi, lakini isiwe kwamba hakuna elimu au hakuna uelewa kwenye jamii. Wanatumia njia ya matamasha ya michezo, kampeni za nyumba kwa nyumba na shughuli mbalimbali za uhamasishaji katika kata mbalimbali za mkoa wa Tanga ili kufikisha ujumbe. Sisi tunajikita katika kutoa elimu kinga dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na tumelenga kufikia kata zote 27 za wilaya ya Tanga. Mradi huu wa Focus on Youth Not the Substance umekuwa na manufaa sana makubwa mkoani Tanga kwa vijana, kwa sababu kabla ya kuleta mradi huu tulifanya research kwanza, tukagundua kwamba ile tatizo hili kweli liko sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuwasaidia vijana wenzetu, kuwatoa kule kwenye yale makundi, kuwaleta waweze kuwa productive, lakini wale ambao pia hawajaingia kuwasaidia wasifanyaje, wasijiingize. Sasa baada ya sisi kwa tumefika, kwa sababu tunatumia mbinu mbalimbali, tunapita mpaka vijiweni, tunaingia mashuleni, tunaandaa mabonanza zote kwenye michezo kama hii, tunaingia tunawapatia elimu. Kwa hiyo kuna mmoja pale unakuta umemsaidia, umemuokoa. Serikali nayo imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, huku ikisisitiza umuhimu wa ushiriki wa jamii katika kuwalea, kuwaelekeza na kuwawezesha vijana kuchagua maisha yenye matumaini. Hali ya dawa za kulevya kuanzia mwaka 2025 kuendelea huko zimeshuka kwa hali ya juu sana. Vijana wamepata uelewa mzuri sana. Mwanzo wao walichukulia ni starehe kama starehe nyingine, kwamba hazitawaletea madhara, lakini baada vijana wengi kushtuka kwamba hii starehe hii ina madhara makubwa kuliko starehe nyingine yoyote, inawakosesha mwelekeo, inakosesha nguvu kazi. Kwa hiyo vijana wameelewa kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana tunaanzisha michezo ya kila aina ili kuwaondoa kwenye fikra za madawa ya kulevya na kukosa kazi za kufanya, kwa sababu nyingi hizi zimetokana na kwamba mtu hana kazi ya kufanya, hana mazoezi, amekaa kijiweni tu, wanashawishiana, wanaanza na taratibu za kuanza kuvuta bangi, charasi na kuanza kuingia kwenye madawa ya kulevya, makweken na maoreni hayo kwa ajili ya kuvuta kwa wingi. Kupitia mradi wa Focus on Youth Not the Substance chini ya programu ya Tanga Yetu, vijana hawa wanageuza changamoto za jana kuwa matumaini ya kesho, wakithibitisha kuwa mustakabali wa Tanga unaanzia kwao vijana.